Tumesema moja alikuwa anafunza etiquette. Waje ulisikiza kids, eti na kids. Etiquette. About manners. About manners, yeah, yeah. Hata ngoe aseme, excuse me. Excuse me. Eh, hata tuje yake bro, msini kikuwa. Lip zangu zikuwa zini. Zilikuwa zimevunjwa mbavu. Mtu yangu, mamuri wanacheka hapo. Yuna jana kambele hapo hivyo bro. Uwezi cheka. Mamuri wanacheka, mimi nimepasua ni aje. Nenda kuidoa. Nenda itakasela. Kuna yule train you say. Mwende ni mkao. Kase. Acha seme emu. Ya pardon me. Eh. Parumi. Eh. Parumi ke waseo tulicheka mseni aje daru. Parumi. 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 Mama inasemu aje. You know English is not our first language. Wengine wetu hapa hivi. It's like our third. Ama. Our fifth language. Our fifth. Atuwa kukuna jua mashangu. So umeendesha gari for how long? Hii ni mwaka wako wangapi? Inianga kinde jo. 10 years. Bro, sini ya kinde yanga, nenda kuingia kinde usiki. Seme ulianzanga na toys. Toys umeendesha for 8 years. Hii gari kubwa umeendesha sasa ni 2 years. Ah, ndona mloe sabu inaingia sasa. Hii mtu yangu kumbe hizi specs zinasaidia. Walai bro unaona lami fiti. Kama kitambo niko na eh na shangili ni bomb za milenzi na cruise. So ni one shot sighted. Ni gani man? Wewe ni shot sighted ama ni shot? So shot sighted uziona future mimi nakuanga. Jaribu kutuweza nione eh ni kubado. Unatuingiza bana, usikatuingize manzee kwa shimo. Kutoka hapa tuwa izikosa joba, naingia pale Embasava. Embasava zikijia kuna city yoga. Hapa celebrate, hapa with trio mio. Hapa tu nimeshikilia roo. Hapa tu wangu wa madeni. Hapa roo. Hapa roo imefungu hadi mshipi. Unajua mimi nilianza gari kufundishwa na AP. AP alikuwa ananiteach like ule driver fulani ule ya mother fulani hapo hivyo alikuwa anastano biga sana jo alikuwa ananifunza nikitoka hivi chuo ananipatia moti. Oh, ulitema alikwanga moti natoka hivi chuo nimeigonya na niambia manzi sipiti ile line ya kala ile na kuanga hapa hivi. Ile inamaanisha nini? Cheza katikati hapa hivi. Wajua line ile ile inamaanisha nini? Ni hata sina statue hiyo hivi. Hii decoration. Sasa. Sio chukua basi wende uyeke hapa hivi. Hapo hivyo kwa mgoro. Oncoming traffic giveaway. Eh, mana ushaendesha gari mbali mpaka hapa? Content creator. Damn. Umeanza? Celebrate. Sasa kwa gari yako umesema usibeba nani wewe? Mimi nabeba kila mtu, wabebe wote wote. Unabeba wote wote. Pigwa lala. Na nini upendi kwa hii gari yako? Tabia gani upendi kwa watu wanapanda gari yako? Tabia gani? Wasi chrome jo. Wasijae. Na wasijae. Na wale wase kwanza wale watu kwa mbalifu naona pale pa kuenda. Ah, mimi nawabeba tu. Na mimi pia mimi naelewa hizo vako tu. Ulikuwa na pale wewe sio mbalifu? Bye. Kwanza si tulikuwa na mabako zingine bro. Tukiwa less. Nakumbuka mimi na mamori wangu tulikuwa tunasimama kwa stage. Tunangoja kinga nyare. Kama mtu hivi buda. Hai, tuombe chiki tunafika tu pale hivyo. Pale hivyo akianza kurudisha do. Chiki. Ule mada ameka pale mbele. Ule mada ameka pale mbele. Akilalisha hivi ndio la medondoka mbaya buda. Washendo kieno kiendaga. Bye. Ushona kuna gari mchoro graffiti yako? Si ya umo, ama. Gari umo? Ito yu Timo Sako. Timo Sako? Kono ushe tulie umo we? Hey, imagine bro nimepata wase nyo na jo kucheza kadi juu. Wase nyo kunga na jonga kucheza ngatu ya ni, si una jo kucheza poka? Eh, poka ya. Wase manze wali kwa na jonga tu kucheza ngeki 47. Na shaka sa ikidi 47 ni kipu gani? 47 ni mgani yo. Naka, nani kadi yu na yake 47? Yake 47, bro. Kono ujecheza yake 47.
umeniambia kitu tangu 2016 AK 47 like nika boga lakini hiyo ina ile kadi ya kwanza unacheki shakuta yani oh ile ya kwanza sasa kama ni AK 47 unatafuta like kwa hiyo AK 47 kwa kadi unapatiwa kadi tatu sasa like boga sina mwanga kadi nne kadi nne hapo sasa ni kadi tatu lakini sije joke cheza hivyo ndio vile la kuanza. Niko hate bro. Mimi naweza fika hate. Ina mean basi naweza fikisha hata 160. 160 utakuwa umefly sana. Ah. But mwanako kwa gari yako unaona inatumia maji mengi kushinda mafuta. Ini gari gani? Wapi sio nataka kuking'oa hili. Atende yangi hata. Bombs to ma. Hey bro, mazizi ngume na joko. Hey, atazi dichoche. Thanks bro, lakini. Weka ta interview jo mazizi. Mbaje kuzengi.